ama sio ndio naongelesha. Na Yesu wewe na madharau yako na kiburi chako na chuki yako alikupenda. Ndivyo naona anataka hata sisi pia tuwapende hawa watu ambao tunaona kuwa ni wabaya kwetu. Tunaelewana? Ndio sababu anasema hivi. Anasema hivi. Matthew 5:44. Matayo 5:44. Sijui inasemaje. Inasema, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu. Kweli? Waombeni wanaowaudhi. Asante. Kama ninampenda Yesu vile yeye ananipenda, kwa sababu yeye aliniombea mimi mtu ambaye nilikuwa ninamuudhi. Si ndio? Unajua yeye anatuambia vitu ambavyo yeye ni practice. Tuko pamoja. Vitu ambazo yeye alikuwa anafanya ndizo anataka sisi tufanye. Vitu ambazo anatufanyia sisi ndio anataka pia sisi tuwafanyie wanadamu wengine. Isaya 53. Tusome na wewe. Si hapa anasema tuombe. Verses 12, mstari wa mwisho ambao unasema walakini alichukua walakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji. Asante. Na hapa anasema tuwaombee wanao. Yeye aliwaombea wakosaji ambao wa kwanza wao ni mimi. Nilikuwa mkosaji akaniombea. Nilikuwa ninamudhi Mungu. Yesu akaniombea. Mimi najiita Mkristo leo hii, ninapendwa na Yesu, lakini sitaki kuya practice maneno ya Yesu. Badala niwaombee wanaoniudhi, mimi ninawachukia wanaoniudhi, ninawapenda wanaonifurahisha. Unaona upendo wa Yesu kwangu umeenda bure. Tunaelewana? Mimi nawapenda tu wale wanipendao. Sawa sawa. Lakini wale wananiudhi, siwezi waombea, siwezi wapenda, na siwezi waongelesha. Unaona? Kukupenda kwa Yesu kumeenda bure. Wewe unataka kulipiza kisasi. Eti kwa sababu mtu kakuchukiza, wewe unataka umchukie. Utaishia jana. Ukweli ni kwamba ukifa utaenda jana. Haijalishi ulikaa kanisani miaka ngapi, haibadilishi kitu. Tunaelewana? Haijalishi unajua kuomba kiasi gani. Haijalishi unajua kusoma Biblia, unajua verse zote za Biblia kwa kichwa yako. Haitakusaidia kitu. Kusema mnapendwa, kuambiwa mnapendwa, mumelala usingizi. Mnadhani mnapendwa kwa sababu ninyi ni wazuri, mtashangaa sana. Tunaelewana? Kupendwa, Yesu kusema anakupenda imekupa kiburi. So jua mtoto akipendwa sana. Sasa nyinyi niambia amewaona. Ameona karakta zenu. Kuambia anawapenda mnadai nyinyi ni wenye haki. Na akija kwa matendo anawakosa. In 44 ya kwamba, lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu. Wewe ni adui gani unapenda leo hii kaulizwa? Na huyo ambaye unadai ni adui yako kakukosea nini ambacho huwezi kumsamehe? Na leo hii unataka kujiita wa Yesu.
Na kuna mtu wewe alikuudhi na labda ukaongea vibaya juu yake. Ukasahau ya kwamba wewe ukipendwa na Yesu haukuwa mwenye haki. Sawa sawa. Ulikuwa mwovu na ukapendwa. Huyu naye ambaye amekukosea unafaa kumhandle vipi? Unafaa kumpenda. Kwa sababu wewe na ubaya wako na character zako ambazo bado zipo. Kitu najaribu kufanya ni kuzificha zisionekane mbele ya nini? Ya watu kanisani. Ndio sababu ukifika hapa sio kwanga mungwana sana. Lakini ukitoka huko nje unajua vile unaongea, unajua vile unajibeba kwa sababu Yesu wako unamwachanga wapi? Hapa. Unasahau ya kwamba utakapolala mtakutana. Muone sasa lakini utamuona baadaye. Hizi methali zinasema ni vitu za kawaida ambazo zinapaswa kufanywa. Hizi methali napeana hapa. Tunaelewana? Roho yako isikwambie hii anasema ni ngumu kufanya. Ngumu aje? Mbona haikuwa ngumu kwa Yesu kukusamehe wewe makosa? Mbona ilikuwa rahisi? Na ni kwako wewe imekuwa ngumu kuwasamehe wengine. Hata si kwamba wamekukosea, ni wewe tu umetengeneza ubaya. Tunaelewana? Wewe unataka kuwa kama Yona. Yona alituambia hapa yeye alikuwa anamcha nani? Mungu. Lakini alipotumwa Ninawi aliamua kwenda Tarishishi na hakuacha kujiita mcha nani? Tunaelewana? Wewe unataka kuingia kanisani kwa utaratibu wako. Ujiite mcha nani? Mungu. Lakini Mungu akikuangalia anaona unahitaji kumezwa na samaki. Sawa sawa. Ikupeleke mahali unafaa kupeleka. Kama utajipeleka kwa hiari, sitabidi umezwa. Sitabidi vitu zifanywe ngumu kwa maisha yako. Tunaelewana? Jumapili mliona ile sarakasi ilikuwa hapa. Mnakumbuka? Kwanza ulikuwaje hiyo Sunday? Huko wewe. Lakini nilipenda braveness yako. Ulihubiri neno hapa kwa ujasiri. Sawa sawa. Lakini hofu kaiweka. Hebu niulize tu kwa hapa akili zangu. Recho, kama hiyo Sunday adui angetimiza ahadi yake, ulikuwa unaenda mbinguni? Ungefika kwa baba? Sawa sawa. Si wewe hauko peke yako. Tunafaa kila mmoja wetu aangalie baada ya mimi kuingia kwa wokovu na nikapata hii neema. Kwa sababu master alisema muulizwe, wewe mwenyewe unafaa kukaa chini wewe binafsi ujiulize. Alisema watu wangu wakae chini, kila mtu ajiulize ni nini ambacho mimi nimefanya kinamfurahisha Yesu wangu. Hivyo ndio aliniambia niulize. Bwana asifiwe. Wewe tu peke yako kae chini, ujitie moyo, ujiambie na hii ndio nimefanya. Sasa tuambie watu na hii ndio nimefanya inamfurahisha Yesu wangu. Uamke tu uende ufanye kitu. Ujitume useme na nataka kufanya hii. Hii ninafanya ili nikufurahishe wewe Yesu. Wangapi wamefanya hivyo? Ni wako mkono. Kaamka tu siku moja ukasema nataka kufanya hii kwa ajili ya kumfurahisha Yesu wako. Tunakaa ni kama Yesu wetu haexist.
ni kama kuangi, tunataka akue tu wakati wa shida. Hivyo ndio tunamtafuta Yesu kwa bidii, lakini wewe ukai chini. Sema, inye Yesu ananipenda. Vile amenihifadhi, ananipenda. Na ni nini ninaweza kufanya? Sawa. Nini ninaweza kufanya imfurahishe huyu Yesu wangu? Imagine wazo kama ino Yesu anaweza furahia sana. Na uende ufanye kitu. Na ujiambie ndani ya moyo wako, hii nimefanya kwa ajili yako Yesu. Namba 5. Hiyo ni ngumu pia. Watu wa Mungu. Hiyo ndio ameshangaa sema nawapenda watu. Lakini hakuna siku nimeona mtu ananiambia wacha nifanye hii kitu ni mfurahishe my master. Hii nayo ninafanya ili bwana wangu afurahie. Tunapatana. Maana hapa kwa Biblia ukisoma watu wote wa Mungu, watumishi wote wa Mungu walikuwa wanajituma kufanya vitu. Na wako wanaambiwa walikuwa wanajituma kwa sababu walikuwa wanaelewa Mungu ni nani kwa maisha yao. Mungu si kama Robert. Yesu sio mimi. Yesu ni mkuu, ni tofauti sana. Ni mkubwa sana ambaye anastahili wewe umpe heshima. Tunaelewana? Yaani ukikaa mahali unajua siwezi fanya hivi, siwezi ongea na mheshimu Yesu wangu. Tunapatana. Mtu akikufanyia kitu mbaya unasema asitaridhisha ubaya kwa sababu mimi na mheshimu Yesu wangu. Nenaishi hapo. Washaifanya hivyo. Mtu akakukosea na ukasema na huyu nitamsamehe kwa sababu tu ninamheshimu Yesu wangu. Ningemfanyia kitu. Lakini kwa sababu namheshimu Yesu wangu, wacha ishi. Hivyo ndio tunafaa kuishi. Tunaelewana? Kwa sababu namheshimu Yesu, ningemkasirikia huyu, lakini kwa sababu ya heshima yangu na Yesu. Tunapatana. Ushaenda mahali mtu alikuwa rafiki ya baba yako, nani kubwa, na walikuwa marafiki sana. Alafu wanasema kwa sababu ya heshima iko kati ya mimi na baba yako, nitakufanyia hivi. Ama yaifanyike duniani? Siko. Si ni rahisi. Mbona huyu mtu afanye hivi? Kwa sababu anakumbuka kati ya baba yake, baba yako na yeye uhusiano ulikuwa mzuri. Ndio anasema kwa sababu mtoto wa fulani. Unaweza kumbuka tuzo kufanani Messi, Nevi. Alikuwa mtoto wa nani? Wa Sauli. Na Daudi kwa kukumbuka kiapo chake na Nathan. Alifanyaje? Na Jonathan. Alitumana nini? Akauliza kama kuna mtu ambaye aliyebaki kwa nyumba ya nani? Amtendee nini? Kwa sababu ya nani? Yes. Tunapatana. Hivyo ndivyo tunafua kwa ya kwamba si Bwana amenitendea wema huu. Na mimi wacha nimfanyie huu mwanadamu mwingine, ndio namaanisha wema kwa sababu ya wema ambao Kristo amenitendea mimi kwa kuniokoa, kwa kunisamehe dhambi. Wacha nifanyie ni kwa sababu ya Yesu, wacha nifanyie huyu nini? Wema. Tunapatana. Kwa sababu ya nani? Yes. Lakini wewe unangojea kukosewa. Sasa ukweli, heshima yako na huyu Yesu iko wapi? Sofa kuangalia kama unadai nampenda Yesu, mimi nimeokoka, mimi niko prayer team. Lakini Yesu akiangalia hakuna kitu hata moja umefanya. Ika akasikia moyo wake umefanya nini? Umefurahi. Malaki 1:6, hebu tuangalie. Hili bado linamshangaza yeye, kama kweli yeye ni Bwana wako. Kama kweli yeye ni Bwana wako, anataka kuona tabia zako. Malaki 1:6 nasema, Bwana humheshimu baba yake. Kweli kabisa. Na mtumishi humcha Bwana wake. Ndivyo ilivyo. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Swali ndio hilo.
Kama wewe ukikaa hivi, Yesu ni Bwana na Mwokozi wako. Swali ni hiyo. Wewe kumheshimu. Hiyo heshima ambayo unamheshimu Yesu iko wapi? Kwa sababu akikuangalia kila siku, unafanya vitu kulingana na utaratibu wako. Unafanya mambo ambayo yanakuridhisha wewe binafsi. Hakuna kitu hata moja unafanya kwa ajili ya Yesu kati ya wewe na wanadamu na ukutana kila siku. Raha yako ni kwamba wewe umeokoka. Tuomba tena. Ukipata kitu ni yako pekee yako. Huu mtu aliye karibu na wewe uwezi muonyesha upendo wa Yesu. Kwa hivyo kumheshimu Yesu ni kuwapenda hao wanadamu na kuonyesha matendo yako mazuri kwao. Tunaelewana? Hilo ni ngumu. Na uwe mwepesi wa kuwaombea wanao kudhi. Kwa sababu niambie vile utaenda kinyume na hili andiko la Matthew 5:44 na uwe unampendeza Yesu. Ni njia gani unaweza mpendeza nayo sasa Yesu? Tunaelewana? Kama uwezi fungua kinywa chako, umuombe mtu ambaye huyu. Utampendezaje Yesu? Na uwezi wewe kumuombea mtu ambaye amekuudhi. Tumepatana? Kama kweli huyu Yesu tunasema Yesu anaishi, na kweli alituokoa, na kweli anatupenda, na hatuna shaka na hilo. Ama ni mbiku wanakuanga anatupenda sisi wote? Hora tupenda? Tunaweza jambia hivyo kwa lako na kilinoko kama ndegu. Kama mbegu ya ndegu. Waweza jambia hivyo. Wafikiri biku anaweza kutupenda, kutupenda aje. Sege kwa basi, tukumeza ibada anaenda hapo nje na hangi kila mtu. Sege, tunajua ni kuambia na kupenda. Ya ingina tamanda wewe. Eza kambi saki mambo yako. Yesu anatuambianga kwa sababu hizo ongelea kwa ukuta. Sasa hata sasa hivi anaongea akitumia maandiko. Na wezi simama hapa asome Bible. Ataisomea ndani ya mwili wa mtu. Tunapatana? Haijalishi huyo mtu unamdharau vipi, Yesu ataongelea ndani yake. Kwa sababu gani? Anataka ujumbe wake ukufikie. Ili wewe ufanye uamuzi ulio thabiti usipote. Tunaelewana? Sababu ukipata habari utajua cha kufanya. Ndio siku ya hukumu usije ukasema sikusikia. Tunapatana? Uambiwe, ukatae, mtakutana. Na atakwambia nilikuongelesha, nilikuambia, nilikuonya, ukakataa kusikia, usiniite. Ondoka kwangu wewe mtenda maovu. So ndio anataka wakati anakuongelesha, si una masikio ya kusikia? Wewe sema wewe ni kiziwi. Wakati anakuongelesha ni hatua gani wewe unachukua? Kwa sababu ni kwa faida yako. Matthew 6:14 and 15. Kama pia uwezi tekeleza hiyo 15, uwezi tekeleza hiyo 14, Ukristo wako foundation umeweka wapi? Kama uwezi weka wokovu wako juu ya neno la Mungu, kama utafanya vitu Biblia inasema, unataka kufanya vitu wanadamu atakwambia? Utusome. Wewe jiulize, ni nini kitaongoza maisha yako? Neno ama mawazo yako? Unasemaje? Matendo 6:14 nasema, kwa maana mkiwasamea watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamea ninyi. Asante. Sasa, si unaona hiyo 14 nasema, maana mkiwasamea watu makosa yao. Swali la kujiuliza, ni ukweli nina Baba mbinguni? Kabla nitimize hilo, nifanye research. Nina Baba mbinguni? Nikishatambua nina Baba mbinguni, nitatimiza verse 14. Lakini kama sina Baba
mbinguni sitawasamehe watu makosa yao.